Munene wa muvia wa NCPB kanaonyesha wafataliza siasa serikali bande ya Kenya na ulani Joseph Kimote ni wadha kwa kotini mudhanyani wa umundi ena angi atatuundi ni wanzama ya muvia uu na indi madha kwa kotini wa milimani mudhanyani wa umundi kusongi ya makuli wa kukwanania na mbolea ya chati na ula unanya ikiwe aimini serikali ya kati ama kwa kaname nekiwe mbini kumudhanyani wa iyo na valama na skati wa kanamaskati wa makosama kukenga na kuvena aimio na uyo voa ni maliana na makosa a na malikuwa kwa mbondi ya kimansa slingi milioni itatu kila umwelivoti ya kemwa ndikituwa mavoli na mosangi. Munga mi munene kumbini ya leo ya serikali wende National Cereals and Produce Board Joseph Kimote emuamba na mwavisa ele yangea nene ni madha kisoko utini wa milimani kuisuo itina wakwitho maniki uembini wake limasani mawiyo uwe kwa itina woko na nambolea chatika na fake fertilizer. There is no evidence provided by the prosecution that the accused persons 2, 3, and 4 have interfered with the witnesses. Atatu aani masikati wana mavito maa kukwata na nakumakenga na ukenda kumangea aimi. Ni mali ya nile na mastaka a na vala mali kilio na bondi ya silingi milioni tatu kila umwe. Ota uko otini yumi simolo otokana ni maile kuwete madhanguvu maumo utambu kanzingi na vala ikuwa ni yeye kethu kisoma tukumiongwe ili muini uu wakatano. That accused 2, 3, and 4 are hereby granted bond of 3 million shillings. With one surety of a similar amount each and or cash bail of Kenya shillings 1 million each that accused 2, 3, and 4 to deposit their travel documents and or passports with the court within 7 days from the date of this ruling that accused 2, 3, and 4 shall inform the court and or seek the permission of the court whenever they wish and or intend to travel out of the jurisdiction of the court and out of the borders of this country. That accused 2, 3, and 4 to appear before the investigative agencies together with their counsels and or advocates whenever they are required and to provide information needed by the said agencies that is aimed at kwa mwini wakatatu mwaka uu muvea uu wa uimini wanengani molo otokuwe imi alamadho etambolea ii kuweka kumitumia na kukwata mitalatalela ya ile kuma kwa mwavisa maikumbi ya liu ya serikali ila yeva kuvena mo na vala ingi mwavisa ama ikumbi ya liu wa serikali mana nengwe molo otokuwa kuwasa niambolea ii kuma kui aimi a. That this matter be mentioned on the 20th of May for pre-trial direction. Kuripoti ya vlingu wa mauvo ni Lina Mosangi.